Tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeorodhesha majina ya washukiwa ambao wanahusishwa na madai ya ukiukaji wa sheria. Washukiwa hao wanane akiwemo gavana wa zamani wa Murang'a Mwangi wa Iria, katibu wa kaunti hiyo wa zamani na wakurugenzi wa Top Image Media Consultancy wakihusishwa na kutoweka kwa shilingi milioni 140 kwa njia ambayo inaaminika kuwa ya ufisadi katika mwaka wa fedha 2014-2015 na mwaka wa fedha 2015-2016. Washukiwa hao wanane wanahitajika kuripoti katika makao makuu ya EACC kufikia kesho Jumanne Aprili tarehe 16 saa 2 asubuhi. Dr. Mzalendo Nyanga Kibunja, former Director General, National Museums of Kenya. Mr. Oliver Okinyi Rabor, ICT Officer. Mr. Wycliffe Odhiambo Ongata, Accountant, Payroll Section. And Mr. Oscar Mwaura, who is the prime suspect in the recruitment of employees in that institution. The four suspects have been arrested to be arraigned before Milimani Anti-Corruption Court tomorrow, and this is in relation to embezzlement of public funds amounting to 490 million Kenya shillings, which was embezzled through fraudulent payments to ghost employees at the National Museums of Kenya in a period spanning 5 years. In this particular case, the suspects are five, so there is one yet to be arrested, and that is the Director of Human Resources at the National Museums of Kenya, one Mr. Stanvas Ongalo Opinja. Mr. Stanvas Ongalo Opinja, who is believed to be at large, is directed to report to the commission within 24 hours in order to be processed to face charges.